Karibu katika channel yetu ya Bongo Dar es Salaam TV. Leo katika video yetu leo tutaenda kuangalia jinsi ya kuweka ulinzi kwenye simu yako. Mtu akikuibia iweze kupiga alamu, hata akikuchukulia mfukoni au kwenye begi au ukiweka mezani iweze kupiga alamu. Uta download app moja inayopatikana Play Store ambayo inaitwa Anti Safety Alarm, ambayo ndio hii hapa. Ndio hii hapa and safety alarm hii utaifungua, ambayo muonekano wake ndio huu. Kwa vile mimi nisha install, nitabonyeza hapa open. Kishabonyeza hapa open, itafunguka hivi. Itakuwa na maelezo mengi, unaweza ukayasoma. Ukishamaliza kuyasoma, ukabonyeza hapa okay. Ukishabonyeza hapa okay, utakuja hapa setting. Hapa utabonyeza hapo, utakuja hapa kwenye ringtone. Unaweza ukaseti muziki, ukaseti hata huu. Mziki wote unaotaka kuseti. Kisha ukishamaliza unakuja hapa. Hapa security. Kisha kuja hapa security, utachagua unataka kuweka pattern au pin lock yako. Nitachagua pattern, nitaweka hii pattern. Tabonyeza hapa continue. Kisha maliza tena nitachora tena. Nitabonyeza hapa confirm. Ita confirm. Kisha nitakuja kukuelekeza. Hii ya kwanza. Ukichomeka kwenye chaja, mtu akichukua itaweza kupiga alamu. Ya pili, ukiweka mfano mezani au sehemu yote itapiga alamu. Mtu akichukua hii ukiweka mfukoni, mtu akichukua itapiga alamu. Hii mtu akibadilisha, akichukua akibadilisha line, hii hapa akibadilisha line, itaweza kukutumia ujumbe kwa kutumia namba ulioweka, ulioseti hapo. Leo nitakuonyesha hiyo ya kwanza ya kuweka chaja, na hii ya kubadilisha line inakutumia message. Nitakuonyesha mfano wa hii ya kuchomeka chaja. Bonyeza hivi hivi, haikubali kwa sababu chaja sijaweka. Kwa sababu chaja sijaweka, haiwezi kukubali. Ngoja nikuoneshe kwa kuweka chaja. Tachomeka chaja yangu kwenye simu hii. Kisha chomeka chaja yangu hapa, kama unavyoona huko juu inaingiza chaja. Kisha chomeka chaji yangu hapo, nitakuja nitaseti hapo. Kisha seti hapo, kama unavyoona ipo imeandika activated hapo. Kisha nitachomoa chaji yangu nikuoneshe jinsi inavyokuwa. Kama ulivyoona nilivyochomoa chaja, imeweza kupiga alamu. Pia unawe, bila kujua password ya mtu aliyoweka, uwezo ukaitoa alamu mpaka uijue password aliyoweka. Tenda kukuonesha tena pia hii, mtu akibadilisha line, iweza kukutumia ujumbe kwenye email au kwenye namba ya simu uliyoseti. Utabonyeza hapa, utaweka lock. Kisha weka lock hapa. Hapo utaweka jina lako. Hapo utaweka namba ya simu.
Hapo utaweka email. Chamaliza kuweka email hapo, kisha utakuja hapa test. Chamaliza kuweka test utabonyeza, utabonyeza okay. Kisha itaanza kusave. Kama unavyoona hapa. Kama unavyoona mpaka hapo. Mpaka hapo nishamaliza kusevu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare video hii. Asanteni. Karibu katika channel yetu ya Mungu Dar es Salaam TV. Leo katika video